kama imepita chini. Na hii maji inaonekana wakati wote wa mvua mingi. Wakati wote wa mvua wakati wa mvua wa kijani ya mvua lazima hii maji isikie hapa. Bwana sana pale. Pale ukiangalia kuna mtaro imekaa ikatibiriwa. Hiyo ikatibiriwa hawajatoanisha vizuri chini. Wanafaa naona tunaona wanaendelea na kazi lakini sasa hii maji wanafaa watafuta ile chini. Watakuwa kidogo. Kwa sababu ya kazi ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anachangia kwa sababu hapa wakati ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anachangia kwa sababu hapa wakati ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anachangia kwa sababu hapa wakati ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anachangia kwa sababu hapa wakati ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anachangia kwa sababu hapa wakati ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anachangia kwa sababu hapa wakati ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anachangia kwa sababu hapa wakati ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anachangia kwa sababu hapa wakati ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anachangia kwa sababu hapa wakati ya mzee anakuja hapa. Sasa ndio kama anach